Na walipokuja kutoka mashule tukashirikiana kwa pamoja, tukaanza kujenga hii kanisa ambayo mnaiona. Kanisa hii halijajengwa na matofali vile ambavyo unaweza ona. Ni kanisa ambayo imejengwa na miti. Imefanya tu kuzibwazibwa na udongo ndio ionekane ni nzuri, lakini imejengwa kwa miti. Na ninachukua na fursa hii ni washukuru wanarika ambao walifanya kazi kubwa sana kwa sababu ya kufanikisha ujenzi wa hii kanisa. Tulianza mjengo mwezi wa 4 na kufikia mwezi wa 7 mjengo huu ulikuwa umekamilika pamoja na changamoto zote za corona. Mungu alitusaidia tukajenga hii kanisa. Kwa siku moja tulishiriki chini ya kifuli cha makaratasi. Lakini siku ambayo tulirudi mahali hapa tulishiriki katika hii kanisa ikiwa imejengwa. Kwa hivyo tuna kila sababu leo ya kushukuru Bwana kwa sababu alitusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuanzisha huduma hii, kwa kawaida mnajua vizuri ya kwamba tulikuwa tunashiriki huko chini. Tulipoanzisha hii huduma kuliinuka vita nyingi sana. Na mambo mengi yakatokea katika hiyo miaka 2020, 2021, 2022. For me it was a year. Those years ilikuwa ni miaka ya vita, kupigana na mashetani na maroho. Kupigana kwa sababu watu waliinuka wakitaka kuangamiza huduma hii. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu Bwana alitushindania na leo tuko hapa. Leo tuko hapa sio kwa sababu ya nguvu zetu, bali tuko hapa kwa sababu ya uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndani ya moyo wangu leo singeweza kukosa kusherekea kwa sababu nilifikiria na kurudisha nyuma yale mambo ambayo niliweza kuyapitia. Wakati ambao nilikuwa nafanya kazi na dhehebu la Ndeni, sikuwahi pitia kwa vita zingine. Lakini siku ambayo nilideclare kuacha Ndeni na kuingia katika kanisa la Pentecost, nilikutana na vita nyingi sana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu Bwana alikuwa upande wangu na sasa kwa upande wangu, na ninashukuru kwa sababu ameniwezesha kufikia siku ya leo. Nina kila sababu ya kumuinua na kusema anaweza. Amen. Mungu alitusaidia sana katika hizo shida na changamoto nyingi. Vyombo mnazoziona mahali hapa, zingine tulinunua katika huo msimu ambao ulikuwa ni wa corona. Mungu akatusaidia tukanunua hizo vyombo. Kiwanja hiki ambacho tunashirikia ni kiwanja ambacho tulinunua kama plots. Hatukununua kama acres, tuliuziwa kama plots kwa sababu kulikuwa na vita, hatungeweza kufanya kitu kingine. Tulitoa pesa na tukalipa hiki kiwanja, haidaiwi chochote. Kwa hivyo tuna sababu yoyote ya kusema asante kwa Bwana. Amen. Hallelujah. Mungu alitusaidia tukaanzisha ile nyumba ambayo mnaliona pale. Hiyo nyumba haijaanzishwa leo. Hiyo nyumba ilianzishwa the same month na hii kanisa. Tulipokuwa tunajenga hii kanisa, tulienda tukaanza kupiga matofali ya kujenga ile nyumba ambayo mnaiona pale, ambayo ni nyumba ya mchungaji. Na kwa miaka 5 imekuwa pale tukingangana kuijenga kwa sababu there is what we call a financial constraint. But I thank God kwa sababu mahali imefikia leo, tumeita mchungaji referent ili apate kuiweka wakfu wa kuifungua ili nipate kuingia pale niweze kulala kwa nyumba ambayo haina joto. Kwa hivyo leo niko na kitu ya kushukuru kusema ya kwamba kuanzia leo nitakuwa ninalala mahali pazuri ambapo ni mahali ambapo naweza kujifunia kwamba niko mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana hutuinua kutoka hatua hadi hatua nyingine, kutoka neema kwenda neema nyingine. Kwa hivyo hiyo neema kwangu sio kidogo, ni neema iliyo juu sana. Na ninashukuru Bwana kwa maana katika ujenzi wa hiyo nyumba nimekutana na milima na mabonde, nimekutana na watu, promises za ukweli za uongo zote nimekutana nazo. Lakini nashukuru kwa sababu leo hii mahali imefikia, naweza kulala pale, naweza kuwa pale kama pastor
residential house. So I want to say thank you to God. Amen. Oh, we faced a lot of opposition, what we call external opposition and internal opposition. Kwa hiyo miaka ambayo imepita mitatu tangu tuanzishe hili huduma, the opposition was outside the church. But after the opposition outside, for the last 2 years, I have been facing what we call internal opposition. But I want to thank God because katika hizo opposition zote Mungu amenishindania kama mchungaji, kama kanisa ametushindania. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana na kusema asante kwa Mungu. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo miaka mitano Mungu ametusaidia. Tumeanzisha huduma mwaka jana katika hayo maeneo inaitwa Itunguu. Hadi huduma ambayo ilianza na changamoto na bado haijafikia. Lakini tunashukuru Bwana kwa sababu hatujapata uwanja. Lakini mwezi jana tuliweza kuchanga pesa tukanunua mabati na yako pale, na kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunajenga temporary structure kwa sababu ya hiyo kanisa. Na leo hii Bwana asifiwe. Today I'm sending somebody there. Today leo kuna mtu ninawekelea mafuta hapa. Ni mtume katika hayo maeneo. Akaanza kungangana pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So sina shaka na sina shida ya kwamba kazi ya Mungu lazima itaendelea. Nataka nichukue fursa nyingine niwashukuru sana kanisa. Nishukuru wanamama, nishukuru wazee, nishukuru vijana sana zaidi kwa sababu ya jinsi ambavyo wamesimama nami kama mchungaji. Tangia nianze huduma, vijana wamesimama upande wangu, wamesimama kufanya vitu vikue katika hii kanisa. Na mimi nawashukuru sana vijana. Endelea na huo moyo, nitaendelea kuwaombea. Naendelea kuwaombea ili Mungu azidi kuimarisha na kusimama na nyinyi. Pia naendelea kuomba kwa ajili ya hii huduma ipanuke zaidi. Watu waje wengi ili huduma iwe rahisi. Na kwa yale mambo ambayo tunatarajia kuyafanya, naamini ya kwamba God will provide for us. He will send a church enablers to start with us so that we may achieve whatever we are planning for this church. Amen. Yes, so that I will. So, kama mchungaji leo nasimama mimi kwa sababu Mungu aliniita na mlikuja hapa mkifuata mwito ulio ndani yangu. Niwashukuru sana kwa sababu mmedhamini na kuamini ndani yangu kuna kitu ya Mungu ambayo inaweza kuwasaidia. Kwa hivyo wale ambao mmeamini kupitia kwangu, na ninachowaomba ni kwamba endeleeni kunishikilia, endeleeni kusimama nami nitaendelea kuwaombea kama watoto wangu, nitaendelea kusimama na nyinyi katika kwa hali na mali, kwa kila kitu nitaendelea kusimama nami. Na ninaomba tu mkisimama nami pia endeleeni kuniombea mimi na familia yangu ili tuzidi kusimama, kwa sababu tukisimama kanisa inasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. It is my prayer and my plan vision ya kwamba come 2027 tutakuwa tunaanzisha kanisa permanent structure kwa hii huduma 2027. Kwa hivyo as from today nataka hiyo tuiweke kama maombi. Naenda kutengeneza bana mzuri sana, nikuje niweke hapa ile plani ya kanisa ambayo tunataka kujenga, tuanze kuiombea. Ikifika 2027 tukikanyaga huo mchanga wa hiyo siku ya 2027, mjue kwamba hiyo ndio kazi tutaanzisha. Tutafute vile ambavyo tutajengea Mungu nyumba nzuri iliyo na nafasi nzuri, mahali pazuri ambapo tunaweza kuabudu Mungu, ambapo Mungu tutafanya kazi ya Mungu mpaka Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu mwaka ambao tunaendea mahono nilio nayo ya mwaka huu na mwaka ujao, I want to extend, nataka kuongeza kiwanja ya kanisa. Hii kiwanja kwangu naona ni kidogo kwa yale mambo ambayo nataka kufanya. Kwa hivyo ni maombi yangu tuweke hiyo jambo kwa maombi ya kwamba tunataka kuongeza kiwanja ya kanisa
Kiwanja tu tuongeze sehemu kidogo ili iweze kufikia mahali pazuri ambapo tunaweza kujengea Mungu hiyo nyumba ambayo tunataka kujenga. Kwa hivyo pamoja na kila kitu, pamoja na changamoto, Mungu aendelee kusimama nanyi na aendelee kusimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombi langu na dua langu ni kwamba ninapowalea katika misingi ya Ukristo, ninapowaweka katika msingi wa kufanyia Mungu kazi, maombi yangu ni kwamba tutaendelea kushikana mikono, tutaendelea kukuza umoja wetu, tutaendelea kukuza imani yetu ndani ya Kristo Yesu, na katika yote Bwana ataenda kusimama na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuko na mambo mawili ambayo tutafanya kwa sababu ya kutupa hiyo neema ya kumaliza hiyo miaka 5, na pia rasmi tutakuwa tunafungua ile nyumba na tunasherekea. Tutaenda pale, tuko na keki ambayo tutaenda tukate pale, mchungaji asome maandiko, tu celebrate, tuambie Bwana asante. So leo tuko hapa mpaka jioni, hatuna haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tunasherekea, na tukimaliza kukata keki kuna kambuzi iko mahali. Mbona unataka kushangilia? Kuna kambuzi iko mahali. Tutakuwa nayo, tutakuwa tunaimega kwa sababu ya kushukuru. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wakishukuru, huwezi shukuru na uguli. Ukishukuru lazima upate kitu. Kwa hivyo kuna katema mahali, kuna kakichwa ya mbuzi mahali. Tutakuwa tunaiunda leo. Bwana Yesu asifiwe sana. So today as we mark the end of 5 years, let us unite. Let us stand together. Let us have vision to build this church of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana ataenda kutukuka. Simama kwa miguu yako kila mtu. Simona mudhogo mioyo ya wanga. Nikanato libasa. Kwa Yesu ndatayo. Kwa alama itu, kwa wale ambao wanasimama nasi na wanashiriki nasi kupitia kwa mitandao, kupitia kwa kutusapoti wakiwa mbali. Wengine ni watoto wa maeneo haya, wengine ni marafiki zangu kama mchungaji. Leo nataka niwatumie salamu, niwaambie asante sana. Asante kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkisimama nami, na ninawaombea dua na neema ya Mungu izidi kuwa na nyinyi, ili tukiendelea tuendelee kuwa washirika wetu kwa ajili ya hii kazi ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umesimama nasi kwa miaka 5, umekuwa mwaminifu. Leo Bwana, tunapomark siku ya leo, tunakualika uwe nasi katika ibada hii ya kipekee, ili Mungu tukuone, tuione neema yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya.